mwa Facebook nimesikia ati wewe ni virgin. Si mimi ni pure virgin. Uongo. Acha uongo. Na mlitaona wapi na kimbi kimbi? Kimbi alikuja akanitongoza inbox. Akaniita, "Hey madam," nikamwambia mimi si madam, sifunzi watoto yao. Alafu kukaenda aje? Kambi kimbi kimbi mia ndiyo I candidate. Because mimi combination yangu, mimi na wewe tazaa bubu. Mama mumbea, baba mumbea. Kujuki kwa. Na kuna kitu ingine ulimwambia? Ni mweusi alafu wako na kichwa kama dunia. Sisi hatuna nguvu. Kimbi kimbi nikishika mimba yake sindafanyo operation watoto 11. Sisi hatuna nguvu ya yote. Ni mfupi kama kizigina akili kwa karibu na makalio. Ndiyo maana na overthinki kama. Kimbi kimbi. Huyu anasema ukweli ama anadanganya? Ule msichana ni kama Wilbur. Aje sasa? Endesho na kila mtu. Hey. Himambe akukua na kifua ndogo ndogo kama kimbikimbi. Unajua kimbikimbi mvua ikinyesha anashikwa na asima, juro iko karibu na hii. So mnataka kusema muna mahusiano yoyote? Ule msichana akona akili pungufu. Akona ugonjwa inaitwa aje? Bronchoid kwa chiyako. Akona kwa chiyako ya akili. Ule unajua amesikwa na ile ugonjwa inaitwa amiba. Kinongonisha. Oh yes, saa mbona anakukata? Ati mtoto atakuwa chimpanzi mdogo. Kumaanisha mimi ni nugu kubwa.